Yes, ndugu mpendwa, nimeulizwa swali hapa na ndugu yetu Placide Pascal, anapatikana Uganda. Alitaka ajue kwa nini makanisani kunapatikana mambo mabaya. Kwa nini makanisani kunasikilika mambo mabaya, chuki, mauaji hata yameripotiwa humo. Alipenda ajue inawezekanaje, sababu kulingana alisema kwamba ni lazima mtu alikuwa muashirati, anapoingia kanisani ni lazima awe sasa mtu mzuri, na muuaji ni hivyo na mchawi hata vivyo hivyo. Sasa anajiuliza kwa nini kweli inawezekana kanisani tena kuwe watu wabaya. Akauliza ni shetani au namna gani? Sasa mimi jibu langu kwa swali hili liko simple kabisa. Simple si kwamba sababu najua kila kitu, lakini nimechunguza maandiko vizuri. Nimeangalia jinsi Yesu alivyoanza kazi zake na alivyowakusanya watu, na nikaangalia jinsi kanisa linavyofanya kazi yake. Kwa jumla nimekuta kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya kazi kama alivyofanya Yesu na hii yetu tunavyoifanya. Kuna utofauti mkubwa, na utofauti nimeuona kwenye neno la Mungu, kitabu cha Mathayo 11 mstari wake wa 28. Ni hapo nimekuta utofauti mkubwa kabisa, sababu unapochunguza andiko hilo utakuta wazi kwamba Yesu ana watu specific anaowaita waje kwake. Andiko linasema hivi, eti njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa naamini kwamba watu waliposikia njoni kwangu ni nyote, wote wakaingia kufuata Yesu Kristo, lakini Yesu hakuwa anaita wote waje. Unapochunguza vizuri, Yesu hakuita wote waje, isipokuwa alikuwa specifically anatafuta watu wa aina mbili. Kwanza, wasumbukao; pili, wenye kulemewa na mizigo. Sasa unajua, unaposumbuka na kitu utataka ukiache. Kitu kikulemea pia utapenda ukitupe hata, sababu kulemewa ni tatizo, ni shida. Unapolemewa unajihisi kuwa utoe. Ndio maana Biblia ya Kiingereza inatuambia kuhusu neno kulemewa, inaita labor. All ye that labor. Labor ni kama mwanamke ambaye anayetaka kuzaa, ndipo wanatumia neno labor, yani wanaita yupo kwenye labor. Na mwanamke anayetaka kuzaa, ukiuliza vizuri utakuta kwamba huwa anajihisi apush kitu mtoto azaliwe. Hilo ndilo hitaji lake moja. Yaani Yesu alikuwa anahitaji watu watakao kuja kwake, wao ambao wanaojihisi kwamba wameteseka. Kama ni mchawi ameteseka na uchawi, anataka utoke huo uchawi, awache vizuri kabisa, sababu umemsumbua sana. Ni kama ameua watu, amechoka, halafu hata uchawi unaanza geuka kuua watoto wake. Anasikia kabisa hii vitu vitanimalizia. Jamaa ameua babake mdogo, ameua kaka yake, ameua nani. Sasa anaona hapana, hii vitu si vizuri, vitoke. Kama mama aliye mimba anataka azae mtoto, ni hivyo state hiyo, hali hiyo. Yesu alikuwa anataka watu wanaosumbuka. Unajua, unapolemewa na kitu unapanda mlima. Kwa mfano, una mzigo, hata uwe wenye kuwa na vitu vya thamani sana, unapofika mwisho na maumivu au kulemewa na huo mzigo, utautupa. Huwezi ukakubali ufe, huwezi ukakubali uvunjike shingo au uvunjike mgongo, mzigo utautupa chini. Ndivyo Yesu alikuwa anataka watu wafike kwenye hali hiyo kabla wafikiria hata kwenda kwake. Lakini sisi, iliposemeka kwamba njoni kwangu, tukaenda sote. Na hilo ndilo tatizo ambalo kanisa limepatwa nalo leo. Na ndio maana nimependekeza, nikasema kwa video zangu nilizotuma hapo nyuma, nilisema ingekuwa vema watu wote kwanza watoke makanisani, sababu kama sivyo hatutapata lolote humo. Sababu 99% ni watu walioingia humu na hawajua wamefuata nini. Hawajachoka, hawajalemewa, halafu wamejaa makanisani. Mimi nataka ufikirie, wachawi 50 ndani ya kanisa la watu 250. Hilo ni kanisa gani?
waasherati ambao wangali active kwenye vitendo vyao vya uasherati wawe hata 20 ndani ya kanisa la watu 250. Hilo ni kanisa gani? Lakini unapokuta kanisa hata hilo la watu 20, waasherati wa 7 wako huko, sasa hilo ni kanisa gani? Hayo mambo hayakuripotiwa kwenye selection ya Yesu Kristo hapo Yerusalemu. Hili ndilo ninalo compare na compare hili kanisa na compare na hili. Hili la kwetu lina exaggerate kabisa, lina saturate. Lakini hili kuna aliyeleta manyanga hapo. Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika. Petro hakuwa mtu, Yakobo hakuwa mtu, Yohana hakuwa mtu. Lakini Roho wa Mungu ndiye aliyehusika, na huyo Anania aliyeleta vurugu yake huko. Leo sisi tunamalizana sisi kwa sisi. Tunachukiana sisi kwa sisi, tunauana sisi kwa sisi. Tunasengenyana sisi kwa sisi. Kanisani naona utofauti. Ni ina maana kuna tatizo fulani ambalo hatukuelewa. Tungelichoka kwanza na masengenyo ndipo tuje kanisani. Tungelichoka kwanza na uasherati ndipo tuingie kanisani. Tungechoka kwanza na uchawi ndipo tuingie kanisani. Nadhani hapo ndipo kuna jibu la swali, kwa nini makanisani kunapatikana mambo kama haya. Nitakupa mfano kidogo uelewe ninachokuambia kuchoka ni nini. Nitakupa mfano wa wanafunzi wawili wa Yesu Kristo. Angalia mfano wa Petro. Yesu alimuita Petro, nifuate. Petro alikuwa akiua samaki. Alimkuta wapi? Kwenye business ya kwake. Yaani Petro alikuwa na business ambayo haimsaidii tena kitu. Amechoka. Hata kutupa wavu alikuwa hataki tena. Nadhani hiyo siku angemaliza hata na mwezi bila kuingia kwenye kazi hiyo. Imemchosha. Yesu akamwambia hapana, tupa. Yaani alimfuata Yesu baada ya kuona kwamba alichojihisi amechoka nacho, amepata msaidizi. Yesu akamwambia si mambo tena ya kuvua samaki, hizi umechoka tayari. Twende vua watu. Akakwenda haraka na wala hakurudi huko. Bwana tusaidie sana. Alikwenda haraka wala hakufikiria kabisa mambo ya kusema arudi. Alibaki huko. Bwana tusaidie sana. Mwanafunzi wa pili nitasema ndugu Luka. Ndugu Luka alichoka na uganga. Ninajuaje ikiwa Luka alichoka na uganga? Ni kwa sababu hapa kuripotiwa hata siku moja kusikia kwamba Luka anawapiga watu au wanafunzi wa Yesu au wanafunzi shindano. Hakuna record iliyoeleza kwamba Luka siku moja alipiga mwanafunzi yeyote shindano. Hakuna record ambapo Luka anapana. Hakuna. Ina maana huyu ndugu aliona system haitumiki. Na kwanza alipoona mambo ya mamorgue anakuta kwamba wanapeleka watu wetu wawatunze, kisha wanashindwa kuwatunza, wanakufa, halafu wanaweka kwenye mahali pa baridi. Luka alipochunguza maiti nyingi akajiuliza, sasa hii system imekufa hii. Haisaidii kwa lolote kabisa. Alipoingia kwa Yesu akajawa Roho Mtakatifu. Luka kulikuwa panado akaponya watu kwa jina la Yesu. Hili ni jambo muhimu kabisa. Tukielewa hivi tutatembea vizuri. Hii generation yetu itakuwa nzuri sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya ndugu mpendwa. Generation yetu itakuwa nzuri. Ni ole kabisa kukuta kanisa limejenga hospital. Hili jambo najua ni ole kwetu kukuta kanisa tena limejenga hospital, ambapo akina Luka wameona hospital haifai wakamfuata Kristo. Sisi mahali ambapo tulipomfuata Kristo tena tunajenga hospital. Ni kama Luka kujenga hospital Yerusalemu. Ni ajabu. Sisi tunatakiwa kuwaponya watu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Ndio sisi. Lakini sasa mambo hayatembei. Haoni kwamba nina sheria kusema kwamba watu tutoke kwanza makanisani.